Siri, Siri Nzito. Siri, Siri Nzito. Brandy. Vipi mama? Safi, shikamo baba. Marahaba, jambo eh? Kweli si jambo. Naona unapiga usafi. Nafikiri mazingira unayajua, mipaka na menyau yangu ya hii nyumba unayajua. Usije ukafagia sehemu nyingine kwenye nyumba za watu, ukaonekana kama mfanya kazi. Lakini wewe ni mpangaji wangu mahususi. Pale, kwenye mwembe ule, na kwenye kisambu, na ukirudi hivi, kwenye ule mstimu kule kuna ukuta, ndo mwisho wako. Haina shida baba, nimeshaelewa. Sawa, haina shida. Na labda nikwambie kitu kimoja. Hapa umepata nyumba bora sana. Nyumba nzuri, nyumba ambayo ina mwenye nyumba ambaye hana mke. Kwa hiyo hakuna maneno. Ni mimi tu ndo utaongea naye. Kama kuna chochote utazungumza na mimi. Na uko radhi muda wowote hata nikiwa ndani kwangu. Wewe njoo gonga tu baba, nina shida. Nitakusaidia. Kiukweli namshukuru Allah. Nimepata nyumba nzuri sana. Mm. Yaani mwenye nyumba anapojua matatizo ya mpangaji wake. Ndio. Kiukweli nashukuru Mungu sana. Na mazingira kiufupi unayoonaje? Mwenyezi Mungu ni mwema. Mm. Nimepata nyumba nzuri baba, na enjoy nayo. Na hapa labda nikwambie kitu kimoja, masuala ya usafi katika mazingira ya nyumba yangu tunafanya wote. Mm. Mambo ya zamu, kuna zamu yenu na mimi zamu yangu ikifika nafanya mwenyewe, na kuna kile chumba kingine kule kimefungwa, nafikiri leo siku ya tatu naweza kujua bado chumba nafungia majini. Hapana, pale ni mpangaji mwingine yupo. Sawa. Ambaye yeye anaishi, lakini na yeye pia yupo katika swala la zamu na anatambua. Hapa tulikuwa tunapiga ngoma mbili tu, mimi na yeye, usafi. Kesho yeye, kesho kutwa mimi, kesho yeye, hivyo hivyo tunavyoenda. Hata umeme tunalipa wote. Kuna wenye nyumba wengine, yani yeye akishakuwa na nyumba yake, basi yeye umeme alipi, analipa wapangaji. Na mimi nalipa. Maji nalipa. Yani kama ingekuwa hivyo, basi nyinyi mngekuwa mnakaa bure tu, alafu mlipie umeme na maji. Bwana Roji wadai la umeme. Baba. Guest hotelini wadai la umeme. Ah, salamu. Bwana mkubwa. Naam. Vipi bwana? Safi kabisa. Yani sasa hivi ndo nakutaja. Huyu unayemuona hapa ni mpangaji wangu mpya. Na nilikwambia kuna chumba kile ambacho kifunguliwe. Ndio huyu bwana. Kile ndio chumba chake. Ana masaibu yake, lakini bado tunaenda sawa na tunashukuru Mungu, kila kitu kinaenda vizuri. Ah sawa. Nimeshukuru kumfahamu. Huyu bwana anaitwa Brandy. Aha. Yuko na mume wake. Sawa. Ni watu wema, ni watu wazuri ambao wanatambua uwepo wa Mungu, watu wa dini. Ameolewa. Kwa hiyo na wewe pia kwa roho yako nafikiri tunaishi wote vizuri mundani. Sawa. Haya, tambua nene, mimi natoka kidogo. Kuna sehemu kule naenda kufuatilia kwa ajili ya zile biashara zangu. Sawa. Haya. Haya, haina shida. Babu. Achukuchukuchu. Na babu. Babu mtukufu. Kachoka, unamzurulisha sana huyo mtoto huyo. Sawa. Akilialia wakati mwingine unampa huyo mtoto haya na kusaidia kulealea. Sawa. Haya. Sawa sawa. Yuko nani hapa? Lia. Mwanangu lia, lia mwanangu, mama yako anakusikia. Hello. Tumekutana tena. Umeolewa. Aha. Tumekuja kuishi kwenye nyumba moja eti. Baba mwenye nyumba yetu ni mmoja. Umemwona Chorobi? Yungalipo na yuko hai. Maisha yanaendelea. Anakuwa taratibu taratibu. Kwenye shida, kwenye raha, lakini yupo. Haja mna mambo. Angalia, nina kikao na wewe baadaye. Iwe umetaka au hakutaka. Usipotaka nitakilazimisha. Tunakikao. Jiandae. Haya yote yatabaki kwa siri yangu, siri ya moyo wangu. Mimi na maumivu yangu sitokulisha sumu. Lia.
kwamba shida yangu mimi nataka kujua kwamba mimi kosa langu nini? Kosa langu nini mimi kwenye huu mtaa? Usiku kucha nyumba yangu inapigwa mawe. Eh? Mimi ni makosa nini waje jamani? Nashindwa kulala. Mawe yanapigwa mtu zaidi mawe ya 200. Mtu ana shida gani huyo? Ana shida gani jamani? Au wenzangu amkusikia ni tatizo? Ah, tumesikia. Eh? Baba, usichoelewa pia kuna husuda. Husuda zinaanza umefanikiwa kimaisha. Sio kila mtu anapenda. Mwenyezi Mungu kakujalia chakula mpaka umeamua kufuga ndege. Kuku unawapa chakula nao wale. Au kuku nafuga kwa ajili ya kula mimi. Haijaishia hapo. Mungu kakupa baraka ya neema ya maji. Maji unayo hapa mpaka imefika tu umechukua huyo kijana kwa ajili ya kuyamwaga. Wakati huo bonyoo kwa kule na Kinyerezi watu wanatafuta maji mwezi wa 6 huu hawana maji. Hivyo leo mtu wa bonyoo kwa apite hapa akuone wewe maji umempa kijana hela awe anayamwaga chini kwenye imiti pwa. Hawezi kufanya husuda huyo. Ndio simuona mwenyewe. Ya kwamba sisi sio milima. Au miti tutakutana. Unaona? Tumekutana tena. Mahali napoishi mimi ndipo unapoishi wewe. Ndio pale wasungu wakasema kwamba what goes around comes around. Ndio hivi jinsi inavyokuwa. Brandi hii ni dunia tu. Ukimtendea mwenzako ubaya kuna siku utakurudia. Umetengeneza ushosti, urafiki na mke wangu, nimuite mama watoto wangu. Ili umshauri vitu vizuri, wewe umeenda umemgeuza kwamba kwenye chama chako ni umuingiza chama tapeli fulani wa mjini hivi. Umeenda kuharibu maisha yangu. Ukiharibu maisha yangu mimi umetutenganisha. Na kututenganisha sisi ni maana kwamba umeenda kuharibu maisha ya mtoto wangu. Mimi nilifikiri mwanaume kuwa na huruma ingelikuwa ni akhlaqu sana. Mwanamke ndio anatakiwa kuwa na huruma kwa sababu umeingia leba. Umekwenda kujifungua kwa uchungu, utakiwa kumwona uchungu mtoto wangu. Lakini ukuliona hilo wewe uko unatazama tu, unampelekesha watu watanga tu sema unamshakiza, unamshakiza tu mwanzo katika kumfanya ubaya ili tuwe separate. Na umefanikiwa kwenye hilo. Mimi niseme kitu kimoja. Mimi nimeishi kwenye huu mtaa. Nimeishi kwenye huu mtaa miaka mingi. Hili tukio halijawahi kutokea hata siku moja. Na mimi sina ugomvi na jirani yoyote. Mbona nasalimiana na watu? Mbona natoka kwenda kwenye misiba? Natoka kwenda kwenye sherehe? Lakini tangu sasa tuanze kuishi sasa humu ndani, naona kuna baadhi ya vitu vinatokea tokea hivi ambavyo mimi hata sivielewi jamani. Sijui nakosea nini mimi. Nakosa wapi labda? Upendwi. Sipendwi. Upendwi baba. Badilisha mfumo wa maisha yako. Eh? Badilisha mfumo wa maisha yako. Upendwi tajiri. Tajiri. Upendwi. Mimi niseme kitu kimoja. Mimi nitachunguza hili jambo. Na nitakayembaini. Nitakayembaini atapotelea jela. Kwa kujelea kurusha mawe. Eh. Angekuibia. Nikosa pia kurusha mawe kwa nyumba mtu. Nikosa pia. Ah, sasa hivyo ni vitu. Nasemaje? Huyo mtu atapotea. Mimi na watu. Ah, vitu vidogo hivyo. Hivyo vidogo. Mtu kuviacha baba. Wewe umeshindwa kulala jana kwa sababu. Umeshindwa kulala. Eh, sawa ndio. Kwa sababu ya mawe. Ndio umpeleke mtu jela. Anakwenda jela hiyo. Kuna watu wanaiba pesa huko mabilioni ya hela. Si unajaza tu magereza yetu pasipo na sababu. Eh? Acha roho hiyo baba. Sasa hapo ni mimi au ni yeye? Ni wewe tena unyamaze nikupake afu usikie kuingie. Haya, umri wako hivi sasa ni wakuwa na mtu ukakaa naye, mkastiriana. Mzuri. Hivi unakaa kwenye kioo ukajiangalia. Sio mwanaume mwingine yoyote, hata mimi mwenyewe nakutamani kwamba huyu angelikuwa mke wangu huyu. Mzuri una deserve. Unastahili. Kwa mke wa mtu fulani. Kwa hiyo haujitafakari, umejitupa. Rudi tena kwenye kio ujiangalie afu ujitambue jamani. Kweli aliyosema ndio hivi. Hivi upite barabarani nani hawezi kutamani. Lakini ukijua background yako, historia yako kwamba una watoto wawili na umewatelekeza kijijini ili upige usichana. Baba hiyo kone hili leo hiyo ninalo. Acha. Tumalizeni. Tuacheni. Nani? Afu wewe upendezi kukasirika. Sipendi kukasirika, si ndio? Ila kwenye hili nitapendeza. Eh. Anapotea mtu babangu, wewe utaona wakati mtu namtoa kimsobe msobe hapa na kabla sijampeleka kokote huko. Kuna jambo tutamfanyia. Siri, siri nzito. Siri, siri nzito. Siri, siri nzito. Siri.